Densi aina ya kwara imepigwa marufuku katika kaunti ndogo ya Tiaty katika kaunti ya Baringo na Maset, ambaye amesema kuwa kina mama wamechelewa kurudi nyumbani wakati wanapohitajika kwa sababu ya kuhudhuria hafla za densi. Densi ya kwara huchezwa kati ya saa 12 jioni na saa 1 asubuhi kabla ya kufanyika kwa sherehe mbalimbali kama vile mchango na hata harusi katika jamii ya Wapokot. Kwara ni marufuku. Kwa hivyo kama una mpango wote wa kupanga harambee uwe umeita mimi na mheshimiwa, ama ni mimi peke yangu ama mheshimiwa peke yake, ianze saa 12 asubuhi, saa 12 jioni Bismarck izimwe. Mashini izimwe, pesa haihitaji kelele ndio ichangwe. Hata mheshimiwa wangu hawahitaji hiyo kelele ambayo itasumbua watoto wangu wenye wanajiandaa kwa mtihani. Baada ya mtihani wazazi wanataka kupanga mambo ya school fees, mnasumbua hawa kwa kelele. Wamama wanahangaika, hawarudi nyumbani kwa wakati wazee wanataka. Kwa hivyo kwara is a big X in Tiaty and elsewhere penye neno hilo liko na maana. Unajua kama tunaenda mjango mchana, kupiga jioni si wewe unaenda nyumbani. Kupiga nyumbani wewe unakuta watoto wadogo hakuna mama yao. Wewe unaongoja kupiga saa 5 hakuna, saa 6 mpaka kesho asubuhi. Sio ni mbaya. Kwa hivyo sisi tunaonea hata watoto wetu wale wa shule ako ndani. Na ngine kesho mimba iko. Na wewe ujui ni nani?